Kwezi wangalizwa tukufu wa hii Mwongozi FM, amani salama na zimwendeleni heni mahali kaundo mjihundao. Usiku wa leo rihundu ye bahati riroha hautaha wa Komori heni mahali kaundo aliyo heni nivo ikao dualo niyo ranivo za hambwani ranivo za haju ramakadr heni aina ya mkomori rishie maoni yahe ohusu besuala lahe maswa ya hatu ovanu kondo ya hondeha nane amani hawa ya amani kaundo ipepea warumaye ensi ya Komoro rishie majawabu ya hao heli waonao hawa ya politiki ipepea ho maswani enge wajao siku leo urunde bahati riwasili mhuwatu zikwatu mjomba hatu na bwana Ahmed bwana Idi ikawo wonjini hanyunga mumjua wo harmanzia za kipolitiki harumanzia za kiujuzi mrajina ngafikiru karmwe hamahame yemna tengweni halisi yetsindo wanduka wo hundriha homavani hao sha alhamdulillah yeujuli hani homarengweni pia yenge hanzari riunduwe rijue zijiru harmwe masiwa bal hata sisi konga rjunda huni la diaspora ile kaundi ya kanti inde mana ramhonda ri hadisi mbavi la sinaye kartula ta kartufu amale ngari njia harmwe mahadisi bwana Ahmed bwana Idi assalamu alaikum. Wa alaikum salam mtukufu Shakri. Runi dakika ula ulile tengwe mada matailo le salani sonjia engeri njia harmwe hadisi ya hatu marhaba mwanama Shakri handadidu tukuza ukaya vanungasi harmwa mwezi mtukufu tilutuka mwezi mtukufu shangasi harmwa mwezi wa tumu no mwezi wa tumu wa Waislamu wa bandasi yo wajibu ikibinadamu ritsoshukuriana motido tsoshkuria kaushelo mnono tshelo mnono ronana rijarma mpango wa manda hundu na ushukuria Mwongozi FM au kama Mwongozi FM raudu vanuni hadisomida we utukufu wao nano wambika ufanyazi wazima wedao yo muhimu kwa watosa zetu za heshima izabilido hombe wa Komori heni bahanu Komori ya leo ramwana mme ramwana mshe Mwenyezi Mungu amtukuze atimizie tumuha hairi na baraka na unono tibahi Mwenyezi Mungu ajalie riswaliaji ijuka mafaka ndeze dua raomba zonsi pia zikimafaka ndo wakazi wa Komori harima utulivu na usahilifu wa mwediluso na maisha. Marhaba. Bwana Ahmed, suala la mwando wewe mengoni mwa wanadamu ikao nyidoma tendeze manifestation ya ukontre Anzali Osman wajau homisizoni hunu kutuoneha yeba wabiri umani au banu jivuru rjanza rijue hoshinda raranzi heli mafanya tamaunjili ya madamano heli ya henda. Marhaba mwanama Shakri. Uzolesando ya ukaya ranzido mwando avuga jambo ukaya rangudo mwezi wa Mars ucha avril 2019 avorika ujihunda arma mikonsi kao yo mikonsi ya kada usahilifu ikao kabati mkomori ranzide mahasita tauhea ye mahayo jumo azawariza waluna mo yashio arma dunia kamili nono kontiju wajueza jiri wajuezi rege itsongeza ukaya ikava kahenda kensi mikonsi harmoi mabara yonsipi ya minhu handani awalu ya mwando da hunu Marseille ya ho yandisa hunu Marseille na ho wazandisa dasi na ho karjaka hune rizandisa harma mipake kawo yo mipake kawo kumurwa lo Marseille yonsipi haini mundu hajua oka emirongozino wa yandisa wandumbani ewa itanziani wandumbani ewa etendia ubani ewa zifanya ubani ya ho la shakafi woti waje auka mkomori harma rujanda baavo mengo fukari na watanu wakaushinda wejitekeleza ranzido mwando hata ijehone mwa d'août 2019 do vakaenda baduina bavuza mnatere bavie wakana mivurana shabala yabo wakawazi madoka ovurana shabala yojo kira wabo vurana wadwa rejia shakaro doja zipadizo osodigo donc evenge bankarja kari tsambali shakamalada ranzie confinement ya he problème di jiri ranzido anda mivurana watiti wao wakaujihunda ranzi wakati tsambula valira majlisi ya ujumlifu ya hatu no Marseille basi jihundu nokaya na mifrano wao sha harima group restaurant ikao do wakausimu haho kweli ikao tikajura minao rijihundu rijitenge ukangari wona nao hena mfumbili rika honana nani na wakati kao sijua honana rai confinement huwa de unuyejaja sijua honana sijua hapo rifanya maandamano bala hamshanga mali fanya direct ya hatu yendeo Tanzania leo yani wewe ngo jihundo haruma janibu
ikao do wavurana ni waungulana na Ngabdihundo jani harmoja so ya militaire ya bodi ngoni hula ranzi novembre Naam. 2019 septembre yani wekutida wena na harmoine side ndabina wala militaire naam bingwa rikabadzima naam shatsi jihundu ngamina sinzo ikao lo sinzo la kanti hanam bikao wani rijitundu rijitenge itsiho rakio tsalila naam ngasi upande wa mbali kanti shake jaka wole wanu kwa juu rejea na wakabadzima naam kijaka wole wao kabla rejaro harmale suala lahe maandamano rujanza rijue yenyinyi hokari wono maandamano yani sa Marseille shakun fa kunu ritiao na Paris Lyon Nice zinu zijaje nyinyi domwa kauparo wandu hula mwehenzi hawala wandu kaundo akaushekeza upande huo harakifu nimesema ujibwiyo naam dukaya montido shukuria akakamana ngoje mama utukufu na dukaya di ikanga simu Faransa ikapitali ya kwa Komoro Marseille hawaume na washe naam Paris ozi kubali ukaya umji wa Marseille wo warolia neema Paris wo kubali ukaya heni mrongo za kwa Komoro za tilizani sa Marseille zo hanzo henda tazi wasuli baha ani zo hanzo henda tazi wasuli ikawaidi kaudu wa tumaini bingwa kabaka nakamna mushkili mtiti shayo ushili wasuli daraji ka waji naam Renge, Paris waziankulia hena mnalavim Nice, Lyon, Le Havre, akahe mahala pia Nantes, mono mahala wanu wakafanya ze organisation, ze mobilisation, nongomo kwadi ikaishangaza ubinadamu kamili hata rais wa heda ula rilio yinu Faransa yinu wao wakubali ukaya si ujua ikana mbanga rifanya usifa naam urituanza rijue ye madama mjia na mushkili Mwenyezi Mungu jalemo ni mtanganyane insha Allah haraka yao eske mnabungu yanja Marseille harenge ani haenea iho Paris Nice mo au banu linubungu kongo lijondo hono Marseille yo ndi hado bala hodi o mijini o miradi izama mikonzi ze siasa istuza siasa mikonzi za kidini ujokiri le ofundi fulani wandongo za dini za palashio mfano havrande na mwana nyafundi shabala yokiri mumkin ikibinadamu bale mwana nyafundi bro chinaona afanya mnorongozi ikawahashiliza ila mipaka mkonzi wa humjibali wa hizi hadasi za ukweli ikaudu za ladimu wandu wala waeshi hawazima wantipi alafu mzima hanja ambao kavansi jao ba heula ngwanzo ambiho ka ninzonza likubali kavansi jao ani katsonza likubali yoka katsujua katsonza likubali ukava na hafanya naye katsohanza likubali uka yafanya naye ujo tsasama mfano marongo ni example mzaba bwana Meti we mwana Muhamahame ngojoshinda urelezeje wanadamu ikao walo kinyume nanyi ranzarambo kando washangiria weyezi waka heli wakansi harumai hamahame wanu wanruka ngona pwa harumai hamahame wanu washruka washindi wafanya ndongo harumai hamahame ngo ijulwao de maana hamahame yatu au banu ize kweli azalika tina wanu harumai hamahame moti ngamtsojo habia ukaya ngudo bariki wajale swala hilo au kaya le swala hilo Abu Hamba Muhammadi mwana ya wende kama Muhammadi mwana Abu Hamba hamahame ni kama Muhammadi mwana Abu Hamba mbini basi Muhammadi mwana nomkunsi wa hii daula ya haki ya swabihana na wakumuri namna wa shotamu na usikitifu na usongajika wani utamisha wa binadamu nishwara mwe dunia ikangwa jawe kumuri dini kwa jambo lo kumuri sur place Abu Hamba ni vugu Muhammadi mwana Muhammadi mwana awo bikao liunga wandu wasuteneo azalinga wandu sutene azali yabwe kamba Muhammadi mwana abo hazambe singwa zombe se uvumbue mwanama ikauti mwanama yakao yashimba mzaha mudiri yasin shanga juju pande shanga riswarifu pando wa he makadre wandu ikawa ni riyanshi dingoni mwa uri kabazima na uri ka ujihunda hanungu za hodisa siasa wazima mfano mtujonika mtu mzima principal Ahmad Mbaye humjili hajamu porte parole yakaujiunda mwe parti UNDC ya wakati ya almarhumu mbaya hatu sio tukakwamza muja huo hanywanyi mbaya hatu muyurenda azali mwanadamu balu almarhumu Mohamed Taki Abdul Karim basi mujo mlemo bandialala ya bombi biskazani wone seukaya furso hamada hizo ngelazimuo niwaambie ukabora za Ahmad Mbaye ujo honda
ze Salimu Hassani ujohonda ze Mudiri Yasini ujohonda ze Shatwira wandu wao nsipie makadro wa yama hame yo nsipie wandu wao kama hundari yashi ukari kama zimba makati yayo yokadi yodetsia hapo sha wandu wao relotunda wakati uno wajundao waudingoni mwa Azali Asmani na baada walo watima Azali Asmani ingeni wakati wa virahali hamahame ile ukiduro kuroja Ewa nungwa wenji hau ani tufumbulia hamada mbai tufumbulia Salimu Hassani tufumbulia Nali Karani wawandu ara na Shatwira Salimu Hassani Ali Karani Shatwira na hamada mbai donc kwa makadro wane wakaza munira wandu watano sha wandu watandika wadi ikaubidi ikeba no wajongo wa mbunge wadungundo iwadunguzia hindi iwalandaho namsubuti hizo de sevandu ukaya hewaji ni sheo shahensi ya hamahame basi otsido wandu akabla libike wakiro wakati nezisabu no bahanu ikaodo Azali ya Hondesa itoma ya he adabu ni sheo shahensi wa kihamahame ni daraja ya he sura ya kihamahame ikiwa wandu walodi ngoni mwa Azali Asmani anamnaje namnanda hilo ukaya wewe Ahmad Mbaye ukaya porte-parole wa president wa kambi kumono namna ya kahendedi ya hisi uono ze daraja ngo ishio ngo yenshi ngo juo ze wabo hizo tipie kaudu za virazo tipie za hayo data kada we duniani donc lewe ka ukana titre ya uka leo uka porte-parole wa president wo yujo ka protocole akali wabo ya ka protocole wa hetena protocole intérieur officiel ya kanae Muniriasini en tant que député wa mkabala donc on doit ilika wa kana shahada mkuika muhimu ye Shatwira ya comme nommé directeur wa caisse de retraite nous bitaki il est nommé président wa caisse de retraite donc yabo yani hanzari wanada mwikawa tsoko wanada mwikawa ani takiju kijamii ke wadungunzia za uzulufu ani yo tafsiri yao wangazija huyu yo tafsiri ya honde sa ukabo zontia za uzulufu namna je ntia za uzulufu kayani mwanadamu hamba ukaya ufukara kopu wa mila iyo waza wa rizaya ontipi ndio hamba hizo ngawe na kinuka kwa amina yake jatsaha ikaunda jatsaha mana marunda wa bale harumwe hamana banungeika ngabo sahala na mkonzi wa shaba na mwedeso yezi ya adabu na heshima na mahaba na urundilio wa komoro Azali yazifanya desi shio uchamba mkili bavi na bote na zila titre walonizo c'est pas le bon titre zila nomination ka udwa zihunda mfano ani zinomination bidon zinomination za kutwenda wati ufanya bisa janja zinomination kao ngwenda ugazi wapatwa aibu zinomination kao kasunika sheo e daula kamili kwa jombe la hamahame kwa johaba capital ya hatu mbele donc yo shoma hezirushi ani ilota miziro ani ishelo ashi kao shenemno madama Chakri donc yabo hawreje amjomba ukaya yiwondo omjo wo so tuna mnaje ngamto walikara ngamto Ahmad Mbaye ngamrudinde jeze ali le Salimu Hassani sha hautoe zeno wikao duwandu wao wazienshi wazifanyao ala tukumbulia mwadi mwana zitwabia no shonga wahize no wazalendo mwadi mwana ya juda hodani hai umjini mbeni ya hara homjwa mbeni yendea hunulo ilera ya ufutari ya ngembendu ya huyo mwahahe hizi za kidini za kihatu za kibinadamu yendea tuna prizo banzinge ngasina tuzowaza yani ya dhidishiwa ukaya ke ule ni mwana hai ni mrumushi ni famili no munji ni wanadamu bahari hamba ukange haruma mkonsi wa daula ya haki joanani au justice civile yoti haki yoti njema demokrasia ndio mahala uji hunu Faransa mwana mashakri jawa utijao wandika wewe shia wa jarmatele na radio na jau wadea rais wa daula liyoinu Macron ujoshido wazo siku uzima ujoshido waze ujoshido waze hadi loji mwana demokrasi sha wanasandu wadeao izitendwe kaodo ya rais yamba yenge rais parce que mimi njakubali kaenge rais
yeye ndio watu ambao ni rahisi sha Yakatsira Una isana porte-parole. nge abo ataba wala wingi abo sha wala porte-parole wa hao parce que wale porte-parole wa ile gouvernement bao ndio yao Asmani Azali porte-parole wa hao yu paronono muri la dunia yu paronono donc akamtelezo upande wonu nanulie ndono ya renga video ikao wewe wao binafsi kuiona ya film ze voti za mirazila ukimake sitanu yaka harmaze nyumba za pande za mramba harmaze hangari kaja kontewa kaja fanya aja ushabon mwisho sasa ulango ono za jiri ze hitma ze badiri ze fatia za misirini ziwasulisha valika odo vavirai signature zibaraka za Mungu za hitma za somo hemu jaza na rejea mwale suala la mfungo mwadi mwana hauka mwadi mwana mfungo bure na mfungo mwadi mwana hauka yekiasia ho Muhammad amba yekiasia ho boshature yekiasia ho bolikarani yekiasia ho Muniri Yasin. Non, c'est pas comme ça. Wakati c'est mon majori yakayabo na mina we Muhammad amba na mzee wa hatu almarhum mzee Madu na mzee wa hatu fundi Suleo Babajani yabonu wase watu bali na bali wa henyuma mro kubali na ukanga dura unge mhono almarhum c'est Mohamed Johad Mungu mhono j'étais promoteur ya ukabo wangu ikawa hunu Marseille ya joka kama sadila na mkonsi huo umzee shehi mwaja ama hame waeche ulo hun yakado mashalabi wakabo makati yayo mimi wakati kama chef wa dispensaire ya humjua mwaja sha alikubali anokanga alifanya mkonsi wahendara dunge hakama mitakia baka alikuwa dove umboho wandu ikisiasa walikuwa dola tse haki yao donc shande ki hakini ngamo domo itsamu iboshe na mrika ngujuo adabu hindini ngujuo bahaba hindini ngujuo swarafa hindini ani ikamwende mumlauli msahe swarafa ya han ya humkabal ngujuo mningana sharende mruju na nasilmo mejo har ngujuo mrehemu hakubali bizo hari receve pale ya mruju hari renge ilera kaurirenga na bulldozer himi yomo harma rompo ya henda gabon nyuma milima ni ya hea mwaja yandisa goudron alijaye journaliste ikawa ngutuli hanu kwa kamil abali radio hanji hama hame 7 abese vale halala itinkudi sha sisi ngasi witoro dominga si honziani ngalinjia obede mdojo ele gari rapashi ali bali radio garishia radio komori en direct risha wakati ununga sarmansi hama hame no wotukufu abodu bahade pare ya mahame yakafanya abodu bahade pare ala ranziwa mshambuli waswili onzia juu ya siha gabo na hajambu nyadomweni usiha itsanzeni ngole wela mjihari zenzezo pia na reti bangar jonji ya rijeri hadisi zebila ikao nuzafanyishi hasha leo yunga sormo yezi ya mheshimiwa al-Imam Ghazali ulianza rijue wanadamu ikondo mshangiri yao harumwe hamahame Ahmad Helu aronesa mazina yabo wanu wanadamu ikao ngona twamaya balamba hindu na azali wa jenio hamahame habanu kabati mwana mashakri ihohule au kwa wanadamu wao wahibidia mbika wangu swarifu swarafa za dhulma au kanguru mwezi ya dhulma harudi izitendo fanyao haini saa usiku hasha nilijwa na hatwa ufanye kuza zitendo za zitimbi za dhulma yani atafsiri kahbeshi habaliani neema shanga mtana mabala kwa jafanya rongo no vanenema inema walibidia dai est-ce que ani ze poste de fonction zilo no ndwa poste za waladim kazi waladim au ka shatira monsi ube wa hydrocarbure garisha wananyuho wewe mwana ba shakri haini usiku haini wakati nono la porte-parole wa riba shatura riba mrango riba ngoma bido yana bi riba ani tobi kauza poche we titre ya Muhammad awe shatura mwana ba shatura non c'est pas comme ça on a servi on a vu comment gérer un département et un arrondissement amso habiyo di bayo bien sûr hatafsiri ya bo holi ho dawla hat région alpoko d'Azurin ou région Paka au ye Bouches-du-Rhône yusawa ne Komori et population he Bouches-du-Rhône yusawa ne Komori njama defa naswayo man abotsi la tsara zeni kabala ya maritimu shamtsorenga ye Bouches-du-Rhône ma hatarijo jwana meukaya ingazija
ingazija kamili wo ani wo washashi hodi population ya Marseille Marseille mungon avant to unike titre hoka département za arrondissement tano sita za Marseille et communautés ya ngazija et les populations ngazija 160 000 habitants yao bali hata hapa hawavunguzo hata hawavunguzo kwa wati no déjà msojwambia ranzi 98 19 alifanya recense basi kama nguru mwana kufanya recense hiyo na hii recense namba ngasi 1,40,000 basi ranzi dentu hiyo msode shamba 900,000 na ngasi na 20 ans et on va où là ibanga sina mbu watala mnamnaji donc hiyo na abréviation petite na bo mimi wamefanya recensement ya recense wandwa daho ya hema daho ya mji le numero tendeze numero za hizo nyumba donc recensement wao ide chiffre total tumidi wamba ukangio 1,40,000 narirejea rumwe suala ya hatu rinjemba vyo haruma ehusu ye manifestation ngarona umusizoni vanu rikari rinji yo haruma uwade kaurenge haruma zerezo sosio wanadamu wakaufanya zihadhari heli wanadamu wabidiwa ani mkacha kaushazali yevumbula wa imma ranzie mbisele 11 au le 12 na tumba partir le 13 wanadamu wabuliwa hunu hasoda hunu Marseille amono fijo linji ya haruma zerezo sosio kabati mruvumulo ikati azali bal ronao hata ma sympathiza wa hawa wamesengo washashi kwa tina communication njema mkatuishia ndongo ikati libere sambi azali hafanya jao yezinu mzipanga haubanu inu ndongo za tsuzuba nwana damu ngojuo kaya ni mbikawo hakana itikadi shanongo muhimu zakambro rohoni ya milwa kaya amri ya kimungu parce que wade uno yekibinadamu yojokire kubaluka unuja amri ya kimungu yekibinadamu yojokire kubaluka bon ma scientifique yojotunga sha ikisharia yawe nyinzi kodi horu ani wansio rabira umna inuti ya wangu unuriviri umna ensino donc abo onyinzi rabia ho kanje bijumba kiomba la honi ambatsirohe ha tampaka nso fulani deja refanya mezimili okamwezi wanu sio mezimili donc yabo hau bulia ndoka wanwa kande kuba yoka ngadungu hona la tali 11 jours janwa vengi vandizamba o abrevi to module yoka jusqu'à 10 personnes en rukume isamusha rukume en roi Saint-Jeze raka wati wafanya shughuli kabati wabua l'église au misihiri au donc wanwa harmaye tartibi ya usaha wanwa juhude wastehi la dawn ani c'est la préfecture c'est le département Zanzibar vengi ikaleo wanu wa parti jour aungo wono bato so wa hizi parti jour yeni ya hao nzima wanu wafungu walo harmwe prison ya uvundu ya Komori kao wewe shakri hushahidia video ya rohaho gasina 2 semaines et demie ya rohaho da honi la prisonnier la ya panyo adema prisonnier wao y compris dans loi ringwa he surprise ya he censure ya reçu un année forfait ya he couvre-feu donc on doit là kwa ndauto va pesa enfin yoka bon warengwa bure warengwa ubarazani hao hadi kwa tena kwa hada mutsaile tukabilia ni hada bunastana na usheo hadi we commandant we lieutenant we sergent we adjudant hadi mtu mwana shwa we wardi tina wabala arm kabemu mtu mwana shwa hotse dawo mdu mbaba mdu mbaba na njia mwele suala hamule suala doka yo wajibu quand on est parti jour au makungumai au ni conseiller daula haki Paris Nice Lyon Marseille parce que des cuvettes c'est la principale base il y a aussi un nom compte si wa hadasi ya daula haki donc yabo yo wajibu ushangae mbabi ya ujili wa mbagomba tsodi ukao zirozi ya daraja tsa uono ngazija kujaona barwani no wadugabo no parti wa hiyo ni mberenga papier libérer sambi jao bon déjà mwana nyuho dobi ya shaher uyeshi harwai chez Shamor urongo haini tasi jusqu'à menoengu shula to video daro ndetsa ngari mshukuru yao parce que mfanya hazi zamsinadi donc areni papier de la fanye kama hiyo wenge sisi ngaranzao et libération ya he ma prisonnier politique no watu politique ikawarewa he confinement yinu he surprise ya he ukanga couvre-feu warengwa bure ikawanzo watsaho mapesa yatio ani eba pesa nganzo totola dimedia na hiyo kihunu
yo fanya ndusha ba procès verbal bombe mondiale watsundi hali attestation ya uka vanuhu limite ngo domde au switsanda mjini au ngo salimani tsanda no yani yabo yo haki haki ya harumati amandi yo yunge lindo a un délai de 25 jours au 23 jours hunu yani mondoni hula ani wado amba kan widi vo van sur place ngo vraiment sur place voilà ils ont bien encaissé walukarna ujua ukompare za hunu ne za hokada ila he shinga no ngebidori compare hule wana waelewe ukabo sirlo hunu gari tahadharisha ukaya itsi hau tovada shangari tahadharisha uka hunu bundi hora ya yo malezi mara jinga kao ya hema lele shakanu ya hema lezi ni taratibu ya hena mna bali yezi na sorafa za ulila mkabala mji au msi barelewa zinji risomo zinji bana ikaunga rizonao gazirao sha violence devirao harmonia nam narbaka mare suala la hu se manifestation hamani heli raoneso ka manifestation ya reje hasura nwaji na rumoze zirezo Facebook ranzile le 11 mtujone ranzile le 11 hunu tijwanzani unijue zabarindi ni omandoni rudoshi ya diaspora positif diaspora negatif aba hainu ila diaspora positif wa puhaze mvu kwa tufanya kontro zabari hindi ebaba ngar jombo kaya kwa tina zo hamba au ni swala kalti au diro mwana mashakri donc ya ika diaspora positif enda taja kansi ndo usizona haribavi hafanya declaration habasi jisomono ani samihilwa chaklavan ani situbia nini namnongwa nao ni nabadai na sami shairengo pale kwa buha president Rajina sha bon yindile natsuka kwa bia kimrada binge yabo yindile natsuka kwa bia wiyo ukaya iduna ido aba kesi na ubinadamu tsaula wa ujoka ibane mwana mashakri habiri banu hindi hapavu bebala au hindi haparanda ibubala hadi hazingamani hajiregeza dingoni habakatsu kazanale garlahi litimize metara jana harjidi ngoni mimi ngamnarenge banu ya kaza hadi ila uzulufu na ndongwika oke tuonesa ndo walo mavama hakapatsu jua tawoso wenuda yani hatafsiru kabanzorele zokaye wanadamu ikao washangiria wazali harumwe diaspora ilo Faransa wanadamu watsao mna patrio mna tahomba sha kwa wati ya ukaya banu ngarwanilia onse watsulinda mavuna yangu enga una ngoya hundrao mavuna duka howinji emikatio ya hawa howinji no osonere da wiho mjovuze mna nuktomzi mjovuze ida bomwe duka almarhumu munguza lisoli ikao urenge symbol ya lezina la heuti ya mwamba mogozi anikamo mongozi hadi yo basunku mongozi hadi yo nao ikaonge sailishao hadasi za verite tsaila ikaonge na ukweli wa wenda riwono semana sana shawabia ukakwenda umusizoni tiamu ngamtumtubisi wa hatanga bajuna takawishombo utumtubisa na mtuleni zinguo ya hadi ya mtuleni bweju hata namna bokonga watsingojo sasiduku kwa na rongo shanga kwa joka rongo ngabo wajodo rongo sis zinaweka uruzijiriyo komori mwana masha shakri walohula wa confinewa hanamnika oyotsi namna kibinadamu watu haruma bwatiza sardini wala woti wajurongo wa kamri ya confinewa yatilwa bahanu hamvu yambao kaika utodisa ja ngato kufanya namna ya tabia fulani ja rute prison sirongo tufanja monsi shakri ukahu 2016 ukahishi ya radio ngazi ya Ziegler kutakabishia kutakudungaze zendini ze débats za kaujuna et premier tour, deuxième tour et troisième tour j'étais le seul na du somon et troisième tour 72 heures avant na bahoka ni wanwa parti jua yabo arangu ni mwana nyasi Johar tosha Johar ulo nisi yabo ngabo mwana nyasi Johar tena washia jambu umru ikao sukani wa masiwa wanaopia alikafanya zidebeze masihu Ahmed Abdou waziri pia alikafanya debeze wazima shamimi siwambia hoka ngamreje insani siwambia hoka ngasi haruma 23h ngamlabo hukai he twabie kao ngalijwa azalimu imlulindi
basi ya mavuna Ahmed Abdallah Samba juu ya vuna kusoni mwazali ujovune majitso nyambwa ngamrejei tena tisamba ta profo pia mwana mashakiri mkauzishi ngaba ukuni no yo ila njanzi swabu kuni jao shandio bana yo des récepteurs et des actifs le pesant matso des fois liki et des savira des anira mushia naona hokano lazima mwangu ulamru mziro ulamru ahli almashawiri kao hatad ya udanganyifu ya uzantia na mnarinjie mbavi uharumwa suala ikao likadziro liviriziro haunjia hivyo mwana ba shakiri aliswali ambao kwa mtu mtabishani basi wewe mtu tukoja huyensi kamna mwele kamna ufikiri kuja koreshia diskuru ya aliswali no parojia ya wengo ngo namba ouais c'est provision c'est agraizo c'est mzina bokemru wongo muri pia ngwa joka aliswali hazamba siba rizishi ya sonti pia abo harmane fufula mongozino wongo mmono emruo ai kamru karna mwela karna mfikiri yemruo mmono handa ni mnyezi no auka ila timbauhea zitabia zali yafanya hatejeho na baha ila timbauhea ila mbausiha ila timbauhea donc yabonga mhoneso ka zendongwali swali hamba koka ya yemruo kamna mwela kamna humfikiri na wajoka uhozo aninyi mkine mrugo jola bonze ntuja jola maori tijola la reunion tijola shini ba parce que makomori kangwa ushini wakati nono taka bolo Malaisie ngabolo Indonesia ha wafanya maisha hiyo mkine jola Indonesia wale hunu France je ne sais pas cha aliswali hambe namna ngamjoni kanu kwa vile mwananyasi ikawa yefanya wandazi wa kaswaidi mumjini bdeni akamfumato kabali hali matso ikaona shamasi afanye diskuri ya hahe wakati zile za kufanyishia hata ile wakati la mwanzo do hijazi hata ambao sita yari jeli pashe Yemenia sita yari jeli pashe Yemenia ani hatafsiri ukaze tabia zendo zafanywa mwezi swara zahezi asizizo haifanisa misali de Yemenia muna tahe diskuri ya he reportage ya shamasi yelingana ya liswalihi hauka yoenda hata waoe fanya wao ngwajuta ngwaju henda Faransa atangwaju doje harma makiesi misile wambo miamedi lonso ararusi kati budi atikabiyangala mabitenda nishili nione jawe video donc izo shamasi de hamba mongo almarhum ali mometaki hazione sahena mnayoba ambao kaya yejo huja hanza ya sane yapanyeze kanizi no kaidi nezemvu no wizi basi mru wangu joenda ya sisentintini hatange joenda ana bami yeye wakati nunu imajia mhondovan ngedaraja boko hani dutsutapala ukabala mbe ikaitsinzwa umbuzi tsinzwa yona wakati shautsoki kriado jirena wakati shaujokiri wakati pasheni bo zose mbeanila kotsinza mbili ndarwala mbiliziju au nebo za tuzo kumbe mbiliziju alapo ya jwana kala mwazi basi yo uwana nayo toka ngamzo ondoduka haujua hauka ulamru ya faliki ufanya mbi na uziro ikao koti mwangu donc mbi ya jwana kala mwazi na valese tinzwa chafu jwana ngeju sabonzi wanzuani wa voha ituru ya hao ha par referendum ikao rijua inamne kaundo ya vira hunu waja wardi tena baada wapo referendum sha ngwavo hao ni zero hokaya le jeshi ngalizubao haku le watauhara le waadhibu baruono hata mwali ezijirio babanu aba haino kaze ndo zortoza nzo ndo hijiro wanzuani wende hata walemewa wamba aba haino bwa komori na mrina mjikaye baba hando la mori vikutue haza kweli nyinyi ngamjota ngajele swala ile le swala ile mwana ma shakri ngamjamba hoka ya ikaho wananya siwanzo alira walunzo alira watso nzwani walo tibali namba alira hu Faransa ngo hu organisation za hao ngabo mwananya o udo mayotu au groupement ido mayoti ile kawo mobiliser ina wakati na haki yo wajibu hoka zinaongezi watukia zinde mno mwisheleo ngasina mizi mine mitsano miranda rufukari jao vakanda nyoho tsawa nana shiwao wenda itsunzu wafanya formation wana ya tsutimizi mwaha chawa tsufanya à peu près 3-6 mois mise banga ya formation militaire wari watilo hanwa bateau en urgence zuani
donc wadunzi wana maofficier chef officier watu washashi uonwe bato hiyo wali uvuliza ngomzo ndrazi wakati la tanava donc ngofanya hanu haki mangare pression na kontra-ataki kawani inusu za ndrabu na ushangaza wakazi ani darajamo koi hezamo wakazi kabatsi mnduranze tu mwindu ya hajate jehonde naba unumba hindu yendi wonza zikao sha ulo imahino shaka tuenda wonza zikao no uzulumifu zomara wonwana waswalio na yesha wanitena wasalo ye tarawea wardi wasalo suna waswalio asubuhi bahize baraka za Mungu za kuondwa ubanda kansi bandi kwambia nenti una paro hamba helafti hangu iluka Pedro Abdallah Sambi ujo jitse majitso ya amwa lati bombe yoweza mhundazila parce que yamba arende jema chabo izo zilizisi wizo 6 mois après destitution ani ono idaraja ya hunda oi ramono pale ya betisala majuzi fahami ele a destitué atula au ministre de la justice urubuza sita amsisi monti ibana somonti do lati fahami c'est parti il a des partis de Comores ils ont ayanshi ola Sambi bien sûr donc un an après Sambi ala kuna sihi ndiabo ngimdani hai atabanga sina mwa na mezi mina donc yo udulifuna daraja biku nenda mwa halan habahurengezi na majeshi na gendarmerie police force de l'ordre tout ça ani on a rejoint wa cercle justice au watu mkonfini alundani hai warenge nyumba ya hai ila la taranziro urenge nyumba he mwananyu yangwa hosaidia meeting wajao dingwa rujokane dernière élection ila ya 13 bureaux ya 43e tour en juin c'était pas lui hein il était pas élu c'était pas Zali qui était élu c'est Mohamed Ali Saleh yo tsigori ila benge ikale wanzwani ngona utikivu azangozi auli omwali ngona utukivu ibando omwali balara hakartsuo na utukivu wa mwali ngebido wala muhe wajue ye mwana nyao colonel Arifi Hafuje hawa sudina mnaji lonso anane au lonso sita anga sina 3 semaines yejaza hawa sudina mnaji na ali na wareveiller donc voilà Arifi na jaza sidojo fa maudu le suala helina huzisalo nyinyi wangazija la muhuni venuendo nyi wangazija ngamjore ngaje wakati wanzo wajuka ujuha hokawalemewa no kawai president mngazija nguwa nawe wate prison yardia tubise jeshi jinji upande ngamjore waje upande uwe sana kana subira yoshina masubirishe harma wanujana walonzwana wakazi wanzwana ndolo undolo abutida kwali parce que warambuwa zifabia sanchi vyontipia nzojolesa anzido wakati wa séparatiste l'enjeu spécial ya Hazali ya Lisa ya Haja ranzi colonel Abed mzee Shamasi ije Bagulam ije dobi colonel Ahmed Hazi donc wano tipia ekarano angalia yabo waje wasanganye na Abdallah Ibrahim ije Mohamed Bakari en dernier l'enjeu d'organisation et d'arbitrage des Azali. C'est Azali qui a tout accompli tout ça. Il était l'arbitre, il était le membre, receveur a poussé tout. Yamakio Ananya, des Bakara, des colonel Abedi. Bon, colonel Abedi, c'est un retraité. Donc, on doit l'appuyer à Wama. Maki, Mze Shamasi, Mze. Il y a des. Sonafa Oka, il y a des séparatistes, il y a des Fancha Wakatula. Et Ani, c'est des roulés. Il y a des séparatistes, il y a des séparatistes, il y a des Fanchi. Et moi, Mitaki, oui, au loi. Parce que moi, Mitaki, au loi. Il est là-dedans, Azali. Donc, Tiba, tu dois au loi. Voilà, Singar Koza aussi, on nous a, Rikoza, on a 40 paroli waza, mais les diapizons des Zahitma. Zulu, Ngudi, Ngoni, Gastingo, Enza, Ranzida, Balata, Jona, Indemana, Wajuna, Harma, chez Zingir, Sham Singamanyo Uno, Ujuna, Okaya, Rawero, on doit lui dire, Wasa. Comme Jenda, comme Naha Suli, comme Naparo, Parabahan. Et bien, Yabo, Hawujan Michalis, Alain Namnekao, Alonesa, à la Kulihan, Wanzuani, Wahashiri, Watsuhanza, Wamani Nona Nyawangazija, Wamwadi, Wanakwa na Hamokaya, Mpano Maudu,
yezinu yesabonsi wajua bauka ya vanamu kamrifungia no welewa wajua ka azali oyimru mahsusu ya tiania ya itikadi shamnendo nai mahsus voilà ils sont conscients ramera mushi ramhura mtiti mzwani welewa ramu mwali ramu gazija ramu lo maore ruwalo hun iya welewa ika shini jumai shampango wa azali zambisi rauzon tipi yapo kwa mtu hapiza wonti pia ani watu hapiza lambi kango ona zani yeba al-Imam Ghazali mkonzi hatu hunu masaya mtu hozi saifu ikajabala sina Jésus noasa kao partager zile uzatu na dimanche mfano sina si ngasema sina si uka armaze daraja za ukansiri swarifu zina uza husu ni kontia he daula yake lazima na tipi naam yeba abahainu raisi watu kaunga mtukuzao bana al-Imam Ghazali kajatia kunzi au kajatia nkudi heni mwanajeshi ya jwanza yarenge yezi komori bangombo wa komoraba heni watusutu warenge mwanajeshi wa mbea mau rais hakujupa deu vanao majeshi walubana ni majeshi walubana kwa tujua ya enjeu haluha kimaga ni daraja za yafanya ntipia vala hatu wauza ntipia hawauza ntipia watashunga ntipia ndio mbuja coloneliste yani coloneliste jadi chef d'état-major donc chef d'état-major là ani kairi mlangulwe mindu parce que yodo ninki wa chezorula hayashi adohela sa ngobo mruja general Salim avahekedo anzako ze utosutumvoti general Salim general Salim ye mwanadamu shakuto jamba wijeshi ani yensi hatu ye dwamana ya amini mrumana jeshi ontsijubani iselawa au kembra joka amini wando hanza wandu amini kampanyari he sharafa shahizo yafanya zonzi pia donc ça zitwambia zisa zishilamu yano kama tu amini yengala wao yo atengala wao yo foroha zefi wizo ngazini ngujito wanzi manzi donc ngeba na wona kili bali kabidi wajiorganize wao ndo msisebonsi ani wao ndo msisebonsi watu sahoka no ani banu kudekoni yotsi handani harmwe dunia amono yotsi handani harmwe dunia shayo nsisinji maofficier wahe police maofficier wahe gendarmerie maofficier wahe garde corps maofficier wahe force de l'ordre maofficier wahe service secret ojo organize wamba kano emdoye helikaudo yafanya welino wanu heli daraja kaonge tandi yao na umenya edini au imenye swarafa yahe haki ya hensi no wakazi donc ya hundo ina rimsebonsi ojo parana en organisation warenge officier wa gendarmerie na wa police wa parana intérieur warana hula wa non un groupe de 10 5 non si jao allô oui allô non ça va pas comme ça azali ça stop ani ojo utoa mzima hende kamikaze hamtoa ani no ndrongozi onese alama ya ukuisha roho jana za ho wenyenzi donc patange onesa ukawo waradoma na nziro raha na ye yamende atinda oshefu bana wongo harmadoma na nziro ya aibu ikawo ishiliza raha nula ya watende ufanyo iwasafisho kana mfejo na asiba mu 35000 francs ani 60 euros za mshahara ni kwa bahashishi babuni ndio officier lo kandani uli kwa 60 euros au ni kwa 50 euros wo vrai officier ule kwa 50 euros ali no na mwenyewe na shohanyu na mwenyewe mazimejuanyu na mwenyewe babahanyu na muneza honor za hemi janyu ni kabala nezeti za hanyu na mweshelezi si wa za hanyu na mweshele uka banu nganyi yabo abatinda ndonji yabo monsi yakansulo hambia haufubi mzee wao Major Ilias kumjini Hasenji ya washili hakayao mzee wao Sida Mwinyi Mbeni hakayao mzee wao Abdurazak hakayao mzee wao Sedi Islam umuhoro hakayao mzee wao Mnadabi hakayao watu wazima duanye kama nusu wafu nusu wao na Mungu na warehemu no hadi no abuga kwa wanzua nikapo wa mwali ani wala ratwazo ya mfano rado na tsaile mazina mfano shangiri mjo ya bamto maodo angaziji c'est pas bon et traitement moi ifanyili ya campagne c'est la honte
c'est flou et c'est grave. Et vous allez payer cher. Kampanya riba na peswa. Hapo msuvumbua upande wa Major Nasser. Nasser Mutu. Kwa jamba komanda. Rongozani. Feswali. Na urdana na Mutu au wana na Feswali na Salim. Wana wasanganya msana nakana kwa hili hadida au gawa fe namna ina mandu wakawana nyinyi wakaunaidiza wandu au mababo ya wandu. Narinjie uharuma daula ya haki ba zile rangazilo na ukunda daula ya haki heli mwakansi heli mwajipanga mwambanga manzo azalia rohe ye mpanga sharia ka kasina constitution ka ni rais ya haja mtosumutia haja hekome ya badili ye mpanga sharia kabla ya yondo kamari masti azali hambe zile rangazilo na sasa liwezo na hahujibu donc ya yawajibu ni modification zinji ya loi kimaka ikaidi hata inkodori wanawino waka shibiti kadi shaijihadi zero shinda mno ani zero mafaka shahwa komo auka ramba mpakani daula ya haki ramba mpakani nganzao walika wafungwa gratuitement leo wasomai stade juridique wejwao c'est le domaine yangu ni assistant médical non i domaine juridique kwa kamru ya fungwa nangalia Muhammad bwana arengwa juzi que ça dépasse 72 heures. Donc, 48 heures ziviri. Kajabe wa mahakama kajafanya na ridakiar male suala nyinyi wanyi Muhammad hizo hauhambia haufubi madama mujihundu ma politicien wenji eske mshini mkanti mwelewana maudu kama ndo mavoti president sha ani msamjua hizo ndo mavoti mimi d'un côté upande wangu naam no vadi kaunga mkontinga mlalonga mfikiri basi hainisa azali ilibaki kama Swahili hisa basi msukutino ambia oka mimi ngoni mwana ndio jusumu naambia oka ngasina fia au ngasina choix au ngasina texte d'organisation texte écrit ijo kaifanyishia ya ushinda ibalie mji mraya isiwa kwa jambida ula Komoro yani hanzani lewe yani armale panze kambiti yo kansa arma mahadisi rakamja kanti mahadisi mwelo anandoka mipango hiyo pia no mabunjilio afaishi hadisi liyo Paris hunu bo ndugu zinji unakujua kama libana Dr. Zile wala pia yani na mbuyu yote wazakliza nikamtoa hadisi kana tuwazali baisha nyito la fikra pia zongo zifanya shimze hanti zinstansizo pia zohujwa zifanya briefing zitilo harima bloku isiza au shina rwado stwali na uzi ipange namna nadhimu donc yabo hada si hamada hizo madomana izesidi ni razi hanti ushida wahandisi no hamada hizo wajua kange video twali yeo no namnaji ye omsomo namnaji ile di mana namnaji yeo lozina namnaji ye sécurité ya hensi namnaje ye sharia sha hensi mahakama namnaje dayala ya tinawo mro ya bon ya isupia histoire hilo ani mimi hudo ngaona yakinu kama udu ekarjaga resao voti heni mwanadamu ujotsungulwa shai yapo wanadamu pia usawa kinayo kawaimbo wa daula ya haki daula ya haki bon wajibu ngebidio izonda kabanoka hila ani kejabili bakehila ikawa Komoro wajokai wende swambio wapulo mvubu warewabwe warendo ndongombi niwo irambao asumani sendo ngafanya zonti pia zilemezo wanadamu wonti pia wenji ngabo wafiao mijini amwezi siwa numalahoni hakrizi sineza huwa de unu shandongo za mto lemeza ngabo wafuma ye waye aka waleli hawafuma rutujwa amba mahakama tsoka uyonsi bon yabo izo zonti pia la shakafi gebidio vakio mkonti wauka wanadamu wastehi warefia wajue endo vi ujoshinda yasahilishe namne kao wanalola rinyo no maore no ngazija no unu Faransa no atso unu Faransa walo shini walo Japon mfano manungu wakuzole zongo zini ikao uzamba ungo Arabia Sauditi uzamba ungo Senegali hani ondo wangu bido wala shauri wanti pia gebido wala shauri wanti pia imrujo gabide hama ndo bala ebi hensi uka hami mwana jesho fulani ngamtire ngabanu haigozi shavu no emdo na jiprepare no hauka helira lembeza azali
Deli tsingojo takle da bala babo. Arimlebeze namna bokompaka pakani. Lebeza wasati. No, ilizorombe yao shado kai mruo na tayarishando auka mbonga ritumtabisha namna boko. Nziara zao wa Komoro wastahilo. Nziara zao ritireje ibala. Namna mfundi watu mzee watu almarhum. Sharifu Tahir kabla wajanja harmali Sharifu Tahir imani husele suala harmali suala la himuftora johanzani huzise suala husu abonge njia harmali dawla ya haki he namna ikao ndo mapanga hokari ono ukaya ye muftora Komori kaitu stahilwa haruma dawla yani dawla kwa jawani kazi swarafa za uendesa ila muftora muftora hunu nyinyi dawla ya haki eske mono kaya mono wajibu kaya maude kambo waja dawla ya haki ngamjozi mahatu ye muftora hau ye muftora ngejo kaya shanga mjowanika ezila swarafa wabidi wazendeli marhaba yesu alangi nyam do kaya monti yo haki reste ya kanamba si wadi ni 100% inti ya la denti ambao kaya yo République fédérale islamique ikawe République letina do kauzima hatu alizima hatu azali en même temps et drapeau yanzi wa Muhammad Allah yizima hatu azali wema showishi de tibai si hanzana sina bidi ata ila rama ndu ya labonzi haja ya islamique si hanzana mste donc il a ngejuro kayo République fédérale islamique à 100%. Yabo la shakafi upande huo wasabi hanane muftorai ye muftorai no ndio wajibu kama nambu wakana kunguma jela mkonsi wa dini litsona sharia shahao no abo mwali kasi ni makamu ikawani ye imamu ikawa mtu kautendewa kumurika mili zwani dena mna hiyo ngazia dena mna hiyo o mufti unu deja d'ailleurs urendeha ajam almarhum Said Muhammad mjiniha haya ija Jelani ija wahe wararuba ija Jelani kateka ni kwa mufti akakavu donc basi ikala Sumet Habib Omar bin Sumet donc abo wao ani alakuli owangazija wa Komori owangazija bahibala juze za jiri enge sindabose badirizi fanyo hazi enge sindabo yaka ngabo ubinadamu wa uzulufu basi wala kichika bidi mzee wa watu baba hatu fundi watu Said Abdul omjinisa limani yetsandani yakubali safara yakafanya juze wa suli Komori yakubali nomination ila hawakati kao mtu mwenye famba yonzi yemdu mkaribu mwa fundi twali mbili yemdu ikawani hawono otukivu ne ndongo ikawa irosa wa Komorumo hamtiti hamshe yakabidi ya harazi ukai document he nomination ikawa inu nomination bido ani keje kabidi amba zokui ranzino skila tanava haraka jona mru famille proche naye yapanya declaration no zinongizo ngarizitsa hao ngarizi yao hauka karti radi mzee wa hatu ende ya renge nomination ila hauka ila nomination ruye ikao ani la c'est une nomination piétine donc ani la shileno shatula sumu ani la nyama hapo yani maude kidola ya haki donc ani okawa sana yo wajibu ngatoka nomination maudu yo yezinie sama tika toka nomeo hatuboi yake imamu wa he mikonsia he sharafa sha umufti sha umufti wo nganzo bake organisation ya ukweli da zila wazamba banuka ibanu wanzwane banu kwa no maneva separatisme non yebidio bake respect de base yebidio décentraliser on essaie ukweli no binadamu woste mzwani no ste mgazija no ste mumwali hani mwala mndu mzwana domba ali mzwana je jusqu'alors mwali na mzwana ngulu son moroneli afanye passeport non c'est pas comme ça c'est pas comme ça la décentralisation yabo yego mwi extrait de naissance yabo mbe yego mwifikiri harumwe dawla ya haki mahadi harumwe ali akatu fuliza na symbolu naam abantu nyinyi ganzoke hashiruka balasi katu fuliza na vanunga mdogozo wa Komori wiga mdogozo wa Komori na wake hashiruka yake na dawla ya haki vanu singari yao vanunga mwe ministère de l'intérieur national gabwe biro naam gabwe biro d'honneur ikaungio capital ramba ya capitali shisiwa shehu ngazija d'accord shabanu mtikazo kabala mtsambia nzwani la capital vayo ya henzwani
nsida zo kabala baada mtsandu ngabo domoni ngabo sima izo departement zali kabala ndo mkabala wa domoni ndo mkabala wa sima ndo mkabala wa mamba mtsanga etc ani fano fomboni bala baada fomboni ngabo mbangoma ngabo jando ngabo hata mahala utsipi no zirongozi no Dawidi capital yojo kadzina sheze maisha yojo tsabali armaye maisha yobidi wanwasahilishe umsono mwe shahini wakati banu sidunga i vedeti mtingile vale sishuka ngazansi na nafanya passeport c'est grave c'est une erreur c'est la criminalité c'est pas bon ils ont des kaya et kaya mba bartuija yes yo fuja ni la mwaribano basi ejukonjia wana najue hela jukondanji najue hela joka urudi tena ya jirelie batimano wangu ikangwa sho Faransa la Réunion no mobara ni badina badi ngamujibu hautimizi wa mufti la shakafi ndio mufti huo ufanywa organisation ya ordre ya ufanya ndongo za taratibu za ufanya ndoshabao tirage au sort normal hauka mkabala wasima na mkabala domoni ujuhura mtsamu yungi wandu maalum wasoma dini hamgi bidoro wasanganyiwa awadelege mzima ngono ngazija no mafanye indini tirage au sort ya uvoti ya mufti wa hatu bakana shinda mfano rumie mali za rujana mafundi wasoma ilmu universite nzima wasengazija wanene dewa donc yokiri ifanya television mfano amanda buri noma mehalilu ani wandu wajula romo konfirma ngone ma president he dunia wajo wakati wafanya débat télévisé organizewa warungo sana ndongoze en direct donc nanzo ndongoze en ordre nanzo ndongoze ke hawaki nanzo ndongo rege sikazana shiso ka abo upande wa za muftizo ngama mboka ya nyinyi wandu mjini Salman nyinyi wandu kao de asuli ya hatu ya henya famba nyinyi wandu kao domlo harmo mjiwe entie tsandali zonziro ngepao shewo na mwesheleze ndongoza mbamba ya hatu mfundi watu mbaba hatu almarhumu Jamali Leile Sharif Tahir yafikiziwa hena mna ila atimizwa hena mna ila nazali zila kazi jarjibia si damu ya hahe mimi nsiba ndongo wao jauka banuka ndongo jauka mimru jau ya den ya Sharifu Tahir ya den ya hangu okay ya den ya msafumu na jubefumu yonzima donc njajibiwa wala msina uparojibiwa zena mnikao do imirongo zikao do yabira ya hundesa zidaregezi lata almarhumu yende harmaye darajai emenge wandu ikao do wasabilihana nomkonsi wahomjwa Salman no wakarbu na sirwanza hatu wana shwa rondosha hatu rwanda hana umi hamu hamtiti ikako libanu mzee watu ni kwa nomination ya home mufti huu ya nomination nefanyiwa walati paro kubali declaration sendabo yati kubali hule yatambe kuotiwa na taanua swali hili na ivehe kabla wakati kao kazi na ulango idalili ya mvua de mayingu obanu mbira mafunga mnambia hafa mkamfunga tena karja jibiwa wala karna bujibiwa nomination rekaida kwa rekela na garanzori ishie hema shwa tu sandu loma au si wakaribu nanyi rishie uka ye nomination ila nini kwa mnumba jina bakati tayari wala zikaza upande wa marhaba angalizwa tukufu wa Mongoze FM rujanja renjeze mahadisi rijiviwe heli namna rijiviwao shawa imma huo wakati usauja besenga rujofanya wakati mrajina eka bwana Ahmed Hurukubali ya rijero na nawe tena skora jina kunga rujopara wanu jirike tsarmula tabu yao inu rijadiliane ngojo kubalale lefuvu hilo yo sinongozo kaka zirende hazo muhimu wakati kama moja nyinyi ngeba no wakumurimu ile wao ikabidi washili wadiriki wajoho kaya bala mwana nyuho mfano Abdalla Agwa zinawafanya wao malika bidi kinga bulo washili kabidi kinga bulo itsandaya ya mji wa Mbali au Hambu au Yembajini au ye Hamavu au Mbude au Nitsamihuli yakidimna telefoni wala ndofanya zila yani yambegu kozo ani meno hamsabiza za Nitsamihuli Nitsamihuli ranzi mfano mtu yafariki namna hiyo mwone honor ya hizo ngozonda bio colonel Campagnal no muna adabu muna heshima yani mwono hata mzazi ulamu ya jayiho mwazazali hamba ukaya wala habanege mwana wa muti haba harajao hamba wala tifikiri bo wandu wadomba ukaya muti wala mzuani yani des enjeux des rigolades ngawe na kino ke hadiso ya kweli oui ya kweli yo video ngiyo no oui c'est vrai
ifanyishi ama walati kafikiri mwamba mutu ola mzuani ali ya fait pour wa ushatinga cafouillage métamorphose za mélange quoi donc voilà bon yo tinjem renge ni wandu mabulia mzaze olaje arenge mwana mutu ya mbahareja ila mndo adara kinziro ila déshonoration zero ya he asuli ya mitsamihuni ila ipuashewa kweli wa humja mitsamihuni bili kejatimi sensu 18 wajihuru hamme hamshe omiende juu ya beti salama wajihuru wamembe juu ya beti salama si honneur ramwana mshe ramwana mme rashababira so maratu som wajihuru yabo na ila de 18e jour kejamba ibiseme ngomine ya mutu non marhaba angalizwa tukufu wa he Mugozi FM matina urida yo jonesa na ufubi ukaya isaruha baba dakika 7 hautimizi ngamusho marhaba shanga mjumba bi upado wa usonda nyasi kao wa ya mahame ikao wa makadro minhu de mwanzani wangu mwana ma ikao mwana mamuniri akahunda udepite basa mjo onesa sinzoti si kao preside ze voti za he madepite harmon jwa di maju yabo koliho hakavotewa abori jombira muhatsi bambajandi rujombira muhatsi mjihari rujombira muhatsi buni ujawela hata hindi jila unsipia mwaja yodi asule hahe mwaja donc basi si ka président yabo en même temps ka chef de poste yabo yodi maju basi ijauka ya tsinenge ze procès remplisse le bandia 18 visitar ma 4 6 atu préfecture ya Mbeni alafu wakaya mjomba hatu mwanzani watu zuki watu wamboya risasi ndo ushababi waunali gari laba hizo la roha bahemzeshe fuhozisiwa yabu wabwandu wavoti wanga wakati kao bo e valeur refanyilia muniri e valeur ya fanyilwa muniri amomja di maju no wandu ikao do akahumsute na mina ka president yabo c'était extraordinaire kwa jomba mumkabala wanyuma mropia yavote wa 100% normal no rika ulura wa kadre wakafanya zeno hizo basi muniriri mfanyila mahaba hata kamjafanya zilizofanywa no katafanya zilizofanywa shari fanya zile wajibu saladimu wakati kao bo waje wavote normali donc sha ngabo wakanza wamenye rongo tsaila donc abo toujours wakabala wa mru ani wala watsukawa wa himra la omahu yenda kao lazim biza ya kaulima ya haja na mukando sababu angara ani kando raju basi amwambio yo data mzee wa hapa mzabda Hamza Zabda Salim Abdul Hamza akagendarme wakakomanda yumbeni wakati huo basi wasimu prefecture ya Mbeni omba ngaranzao le kiesi la he biro ya dimaju bara mbokari voti wandu kadha na wandu kaho mahu rivoti karja voti sinusu na mboka wandu wavoti hisabu fulani alafu ikafia jonanza wetia wa entre 18h 19h 20h ingeti da mzee we yarenga pistoli ya ibisanja wo hawani kwa jujuro hapo wamba wanzole kiesi wamba wanzole procès verbal izo zono wonje marazifanyila muniri wakati lo nounu mundu waka protocol wa president mametaki menuhu siba ngujue mahanduza ngumina reamdeni reamwaja reambabajani hata heni jonsi pia ani mahala yonsi pia basi sikoza waka negorobo siku hatushe hanjata hanja pani handuza ngumina hakautarau na utsafidi mse wa hatu yalo la mwanamsho hatu kudahoni wala mbaba yaza ndaza hatu abo ikati no tekeleza namna hiyo mbasharifu Mbeni wando le mwanamsho hatu yetika ile jarafanya hajaye asubuti ende hakanzi harma audition namna hiyo yalo tsafidi na mvumbu na basi mimi nsomba bala hafanya wala nsumbe shama bihoka ila tsile kiasi na kaudinda heli ya hemduga wangu minawe nazuki wangu heli kaodora karambalia ra uponde ra upanga basi umpango ra upanga heli ya komori ya jana na leo nezabidi jerfanye mau kufanya nai parce que ali namna wafanya bomwana mamuniri kushiliza muyano ya hamahame no mjua mwaja ilotishamba islamu afejimba zi asulizahe izobobuju yabo Mungon gizobuju la mwaja ngojo uzisa huwa mwaja ngojo fasira sana mafeji ndio kwezi mtukufu ngabosho marahaba na honi saukaya mwana mamuniri isenweka hudu wafanya mimi sifanya zinji wakati kawani wakatoa hangu
na kaujura chef de poste mwaja no tifanya zinjira hanaye tifanya zinji ye gudroila ikaunjia sababu ndami mzee sule babajani mzee wa hatu mzee malumi isanzeni na amadambai wode shaidi ni mwambiao kanidia wami wa makadra na wao wahadano walo harmai confinement ya zinabuza gouvernement zanabuza hizo sha ile kauja sababu ndami na mzee shehi mwaja na wasani hapo bakana siao ni mwananya suja yasin zukiwa wa muniri suja yasin hode mbia kubali ardungwe makati yao bingwa rika wandu kama gari mfukare rakaujwa mame ndira sutene umkonsi wazo sedi mwamejoar siba ya bombeni kawajala wandu sawa wandu waili mzatu wamba mzabudu farmasia na maulida mbali kwa haya wandu wakaru benge kamoshoma haba na utukuza ukaya bingwa wakatuka mwijia ukawa usha magarjona na wakati urojina na utazesa maikarika wale yaweka rifanya mnapo tutsola shanga bwizeka onga bwizorarelwa sojiviwa ngabwizeka onga rombi yao ziwasuliba handu ngabwizeka onga rombi yao ka nikonsi atu dena mnelawiyo na abo ngela dimu riwasuli salama inshallah taala wa ila ndika Mwenyezi Mungu jiliwa kwa moru wao ni njema haraka hezedi wa wazombao Mwenyezi Mungu ajalie wakazi wakubaliuka kweli ngabo wadi bingwa ngo hadanao riono karbobiliza avyo zenda hiyo aurono malalu salida ka singalino wala hizo pia kartuza basha ki diplomasi mfano des zano kauda zifanya juzi la honda valenda do singania yani reception ya hele la lula ndio zamba pia oskurati la carte ndo ba miamda ngolinu ile ki diplomasi c'est pas comme ça marhaba angalizo watukufu wa he Mongoze FM hapo matulilia mastahimilia mwaridunga haraka bazima dasina mwana nyasi Ahmed Banaidi ho mjini Babajani harone samadazi njika heni ya tuwa hiya dungo mpango ngujojwa urdi ya rejea Mongoze FM o mandoni ya dungo mpango ongo yabo dahari ya kaunopa rotolo bali hata YouTube ngujwa uparisa toujours donji ya Mongoze FM no mweshizani waje ukamka harmaze sauti za utangazaji za hema na nyanyi Shakri Sultani radhi hunu Marseille ngardum la hauni mwambenuka tumu njema na tsahu njema na mwishiliano wa khairi inshallah ikomori na yenshi masiwa na yenshi inshallah idi njema inshallah.